Ulimwengu wote wengi walia shida, wanalia shida na matatizo. Ulimwengu wote wengi walia shida, wanalia shida na matatizo. Ulimwengu wote wengi walia shida, wanalia shida na matatizo. Mimi ni msanii wa nyimbo za injili. Mpaka sasa bado niko. Nimerekodi nyimbo nyingi kidogo kiasi, na wengine wamezisikia na wengine wako nazo. Lakini sasa watu wakaniuliza, kwa nini uliamua kuanza kutafuta kiti? Niko na sababu zangu kama 5, 6, 7, lakini pengine sitazisema zote. Sababu moja ilinifanya kaamua kuingia mambo ya siasa ni kwa sababu hawa wenye siasa ambao waliokuwepo, nilikuwa na wakampeni na nikiungwa mkono, nikiwashawishi watu waunge mkono, watakuja kutusaidia. Lakini sasa walipopata viti, yale mambo tulikuwa tumekubaliana na watafanyia watu hawakufanya wengine. Sasa kwa sababu hawakufanya wengine, ikabidi watu wale wale ambao nilikuwa naambiwa wawasaidie waunge mkono wale watu wapige kura kwa mfano, ndio hao wakaja kusema sasa kama uliunga wale watu mkono, hawajafanya vile ilivyo. Unajua tunakulaumu wewe. Sasa nikasema kuliko ndaumu mimi, na mimi pia nina uwezo, nina maono, nina nia ya kufanyia watu kazi. Nikasema mimi mwenyewe pia nitaomba hiyo nafasi, nikiipata nifanyie watu kazi kulingana na vile nilikuwa ninawashawishi wawapige hao wengine kura wawafanyie hiyo kazi. Na kwa sababu wameshindwa kufanya, ikabidi mimi niingie niweze kutekeleza, wasindaumu. Ndio maana yake. Muziki ni jambo ambalo siwezi kuacha. Kwa sababu hii kazi, kama vile Waswahili wanavyosema, usipate chombo kipya ukatupa cha zamani. Sasa mambo ya muziki ni mambo yako ndani yangu. Hii kazi hii ni ya muda mfupi, pengine miaka 5 na miaka 4 unarudi tena kwa wananchi waombe tena ukupe. Lakini sasa ya muziki yangu, muziki iko pale pale. Hata sasa hivi bado iko vile vile. Nikipata nafasi na hudumu vile vile, na muziki zangu kama kawaida, kurekodi vile vile, natunga nyimbo kama kawaida, naimba kama kawaida. Kwa hivyo hiyo haikisi jambo la kuacha. Liko pale pale na naendelea na hata kuna siku tutapote, liko pale pale. Kwa sababu hii ni jambo liko ndani yangu. Na pia nikiacha nitavunja watu wengine moyo. Wataona sasa kumbe mtu akiacha kazi anaacha nyingine, akipata nyingine anaacha nyingine. Kwa hivyo yangu iko pale pale. Mtu asiseme ati nishawaacha, siwezi kuacha. Hiyo ni jambo la kuendelea siku zote. Pengine naanza kupungua kufanya kama actively kama zamani, kwa sababu pengine majukumu, lakini bado niko kwa line hiyo inaendelea. Siwezi kuacha. Nataka nipange mipango, nitembelee vijijini kote nikichukua maoni ya watu na kuchukua, niongee na kamati. Kila kijiji form kamati, kila kijiji form kamati ya maendeleo. Ili kwa kila kamati ninapanga nao watu tuandike yale ile miradi ama mambo wanataka tuyafanye, kulingana na priority, kulingana na priorities. Jambo la kwanza gani, jambo la kwanza nani? Kila eneo nikishamaliza hayo ndo nianze kuyatekeleza kulingana na vile nitakavyokuwa nimekubaliana na hao watu na hizo kamati ambazo nitakuwa nimeform. Kwa hivyo siku 100 nitatafuta kamati, alafu nitaanza mara moja nitakapomaliza hizo kamati zote za hiyo wadi. Ili nikianza najua mahali fulani shida yao kubwa ni kitu fulani. Shida yao fulani kitu fulani. Nitatekeleza kulingana na vile tutakavyokuwa tumekubaliana. That's what I'm thinking. Siwezi kuanza kutimiza kwa sababu nitakuwa nafanya na watu. Pale kuna kasoro ya kutofanyika haraka, tutashauriana na watu wale, kwa sababu mimi wakati nikizunguka nikiomba kura, niliwaambia watu mimi uongozi wangu ni uongozi unaitwa uongozi shirikishi. Uongozi shirikishi ni ule uongozi ambao siwezi kufanya jambo lolote mimi mwenyewe bila kushirikiana na wale watu ambao nawatumikia. Kwa hivyo hakuna lile litakaloshindikana, kwa sababu kama litakuwa linakuwa ngumu kufanyika, niko nao hapo, lazima tunashirikiana tena, tutatua namna gani. Kwa hivyo mambo kushindikana itakuwa. Mimi kama mimi wacha niseme kwa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nitatimiza. Na jamii okay, wajua sasa uwezi lazimisha mtu fanye kufanya kama ameingia. Hiyo sasa ameshakuwa katika powers. Uwezi kumlazimisha kufanya, lakini inategemea mtu mwenyewe vile alivyoahidi watu na vile anavyosukumika. Kama mimi nilivyosema, nasema jambo la kwanza mimi nitatimiza, kwa sababu jambo la kwanza mimi nafuata dini. Unaona, jambo la kwanza nafuata dini, kwa hivyo dini hainiruhusu nifanye jambo la mtu vizuri nimfanyie jambo libaya. Jambo la tatu, mimi ni binadamu na ubinadamu ndani yangu, ambako nisipofanya vile ninavyotakana ubinadamu utanihukumu. Jambo la tatu, lazima nitatimiza kwa sababu sitaki historia inishtaki. Historia itanishtaki na maana gani? Yale mambo wakati naongea na watu, ninawaahidi kwamba nitafanya,
nisipofanya ikifika miaka kama miwili mitatu, yale mambo ndio idea lazima nitayakumbuka. Sasa kwa wakati huu itakuwa ni historia, sasa itakuwa inanihukumu. Kwa hivyo lazima nitafanya, na pia vile vile watu wale wengine kama mimi, kama watapenda, itabidi wafanye, watimize vile walivyosema, kuonyesha kwamba waaminifu, maana siku nyingine watu tutatana hao utakuja kuwahitaji. Kwa hivyo lazima nitatimiza. Kwa hivyo wewe unataka niwe sharp. Uweze kujua sana kabisa nani anasema kweli. Maana mtu mwingine atakwambia mimi nina wako kabisa. Mimi ni wako kabisa, nitakufa na wewe. Nitakufa na wewe. Lakini uweze kujua. Nilikuwa nimejipanga kabisa. Kifaulu. Sawa. Ndio faulu, ile mafaulu na mungu mkono. Bora uchaguzwe free. Isanga Jose Jazama. Kwa kulega memo ya mlungu. Ndedi mburie masi. Uditanye na goma bibi. Nagora isanga jazama. Nagora isanga jazama. Dimburie masi. Uditanye na goma bibi.